la Mungu lasema, he killed more people when he died than in his entire lifetime. Aliua watu wengi siku ile ya kufa kuliko siku zake zote za maisha. People of Mumias, watu wa Mumias, I serve a God of the one more chance. Natumikia Mungu anayetoa nafasi ya pili. I serve a God of the one more chance. Natumikia Mungu akutoa nafasi nyingine. It does not matter in whose bed you have slept. Haijalishi ulilala kitanda cha nani. It does not matter how much you have finished your life. Haijalishi vile umeharibisha maisha yako. And destroyed your ministry. Na kuharibu huduma yako. God is a God of a one more chance. Mungu anatoa nafasi nyingine. And he can give you back the years that the locusts have eaten. Naweza kurudisha ile miaka ambayo ililiwa ni nzige. Where you are right now. Pale ulipo sasa. Start to prepare. Anza kujiandaa. To give God an answer. Kumpatia Mungu nafasi. I want to ask us everyone, let's stand up where we are now. Nauliza tusimame kila mmoja mahali tulipo.